Avasema ngur si yungi hanuma idarisi yacu. Ya hanu hiko mba lintana mbiye wale mba sekaru mba isunna ya mtuma tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bimana yo nzia. Yude nzia hiko mba de ralazimishwa ridungu mba huenda hamwezi mgu subhanahu wa ta'ala. Mana mwezi subhanahu wa ta'ala rungu namna jeshi. Almuhadis kudusi. Lau salaku ila yakula tuariki. Waftafta huwa le yakula babin. Ma fatahatu la muhatta yatu khalfaka ya Muhammad. Lau jeli dunia pia. Lidunia pia. Livendeni. Lidungu na kwa kila nzi ambartari na hamwezi mungu. Awa tapia pia nwabuli na kwa kila mlangu. Tatuwabuli ya paka walandeni waje mengoni. Haho wawe Muhammad. Na mtumatu wa salamu wadi khatama nabiyina. Waide umuiso wa mitume pia. Makana Muhammadun aba adim mirijalikum. Walakin Rasul Allah wa khatama nabiyina. Dungu tujuru harmai tabia. Wa muisoni tujuru wae urendani wae uvenzwa. Na ngale malagoni. Walaiku amba duwadzo umwana wa muiso wae rungulu amba shizianti mbo. Kalima ya shizianti mbo. Yani umwana unu de aziali timbo. Kafutuja tena mwana wengina. Nasina ngale umwana wa muiso. Halu iku amba de avenzwao. Lillahi ilmathalu ala. Kedhalika mtumwa watu salama. Tavasi shumbe iku amba de muizimu watu evenzwa urana wai. Mana wai de umuiso wai mitume pia. Toi. Isuna ya mtumwa watu salama ya nisa mafuvu mararu. Mafuvu mararu. Ya handani urugulamba sunatu finlia. Sunatu finlia. De tungu iku amba de mtume arendeni aifanya. Mtume arendeni aifanya. Urugula sunatu finlia. Mauri mtume akufunga mfumuraru. Kadhalika ne Yahuwa. Urugula sunatu finlia. Mana afanya itini aksion. Toibu, msijibu ursu alalini kwa mbali la jaraka. Question si une vieille femme n'arrive pas à faire les ablutions, on l'aide à les faire ou elle doit faire comment? Toibu, neka leo sa wasa mbali mtu alo mwade. Neka koko au bako kashinda randani atawaza, mtu jomu mtawazi se kavasi mushkile itsoka uyonzi. Mtu jomu mtawazi se kavasi mushkile itsoka uyonzi. Kavasi mushkile itsoka uyonzi. Kavasi mshkile itsoko uyenzi. Nikawa ikashina mtujwa mumrele ni mumsei danila atawaze. Wala kavasi mshkile itsoko uyenzi. Toa hibu. Iyo sawasa wa maori mfano wami tishina mfano tina janaba. Tishina narandani na jieza. Donku mtujwa ningi harumai iladushu. Mtumshu wangu arandeni anieze. Mtumshu wangu arandeni anieze. Wala kavasi mshkile itsoko uyenzi. Toa hibu. Dago suna tilfenlia, narifunguzi ya masuala bi wakati usenda. Suna tilfenlia, indi ntungu kwa mba mtume, arendeni aifa nyamaru fumuraru kathalika na Yahuwa. Suna tukaulia, indi ntungu kwa mba mtume wa salama airongo wa tu, mtume arendeni airongo wa. Mauri mtume watu wa salama airongo wa, maji ya bahari ni ayo tohara naifi. Yo halali wanto tujua randini waile. Ende ishipinda. Mana firi sujua mba yotini. Fi yo shituiko mba diandani ya fa. Fi yo shituiko mba diandani ya fa. Doku mtumalu sana masirambia. Maja bahari ni yeyo tohara. Mtuwa tujua hoe. Mtuwa tujua atawazi hali yonti kwa mba ditoko. Kadhali kane ishipinda. Uyo halali. Deinti nani deifi. Wanto tujua wale ifi. Wala kabasa mba ini ishipinda. No tujua randini rile. Donc inde hadisi ya mtume salama rami ambayo rongolwa sunna tutini kauli ya mtume rongowa taibu kadhalika wa sunna ti kamba di rongolao takririya sunna takririya imani chini inde tungu iko kwamba mtume waitside aifanya be aono mtu daifanya donc aruazi na huruazi maana yabo chini ukubali nikavula wa mjangia da gunha huruazi bale waradhi na tungu iko kwamba lazifanya be atsuko yonsi kwamba di au namu jangia da guni lazima arden interveni. Lazima arden awani hali yonchi kwa mba li tuko. Nika uruwazi. Mbali orendeni waradhi na ntungu kwa mba de. Arendano de aifanyam. Donk. Tumatu wa salama nika unu mtu afanya ntungu. Kwa yu jisa. Mauri suku. Wakati kwa mba duwasole asubuhi. Ntume au namtu kwa mba de akoswali. Ajisa maswaba mba ule sifanya ntini. Maswaba arungu mba ule kaka para aswali salatil fajiri. Rakantil fajiri.
نمتمات صلى الله عليه وسلم ركعة الفجر أحب إلي من الدنيا وما فيها ينو كتيكم بوم الدين الدين يا صبحي وانتو هما نواوي مناني لازم رينو هما زيني دزي سنة زلي كومبا وانا يوالي كوازي فينزي من هاريكا زارونغو هرمي قرآن دوكو مناني سوهمبيا لكما دين الدين صلاة الصبح هما وتكليزي زلا كامبيل من نمتمات رونغو بزوا موزي فينزا Rana dunia na zikomba dezilo harma li dunia. Ziswa li mwanenya. Ziswa li zonjema. Amba utuzivuni omesu skekiyama. Na mwalishe waworo. Wawai komba de wajika zomba wadu wajue dini ya usilamu. Na mwalishe. Toibu. Uli mwanenya kaka para randani asali zila kambili. Okatuantu wa sheoha ahimia kutekeleza zila kambili. Mtuma jisa maswaba mba ule zifanya ntini. Maswaba mwombe mba uli kaka aswali zila tahiri ntini ni. Zira kambili za alfajiri bala kuziliva. Mtume ruwa zi, huruwa ya mtume zi, manava avuwa mbarturendani tujua ni kampu angia mkirini. Mana ni kaungia mkirini, upara mba jamama za ihimi, kalazi mwarandani watikiliza swala. Kalazi mwarandani watikiliza swala. Javuka waharmu wa swala, jama ihimi bulie iswala. Bulie iswala, salamu alikum warahmatullahi, salamu alikum warahmatullahi. Beo sende wanda wabake tampaka watimidze isole yahu. Mani itini? Mana ifarudhi yo na puwara na suna. Yuinfo amba ifarudhi ya midza. Nikawa harumasola ikupe. Nikawa harumasola ikupe. Waninyangu nsumambi yani. Uweiko umada rongotu ngo zinde mtumatu Muhammadun sola wa salama. Doku mana mtuma rongomu idha uqimati solat falasolat ila maktuba. Nikai sola yimidza kavastina swala ila nikatide ifarudhi. Doku mananya, ni kaungia mkirini, upara mba wantu wa siswali ifarudhi, wadungine ifarudhi. Kadhalika ni kawa waharma sunna, na ikama imijwa, hali yonzi kwa mba dotoko, assalamu alikum warahmatullahi, mtuarungu wali mbani, li mtumatu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama. Doku tongo marde zizo, lezimure deni rizijue, mba ni kai tinini, Nekai itini ni ifarudhi imidwa na uwa haruma sola. Lazimu reneni ubulie isola nikau yotini uyo suna. Donku ule soaba haruma hii akti hiku amba daifanywa mtuma reneni akubali. Manavavo amba nekai chungozo zijiri mtato juwa rendeni. Asoli zira kambili baantantu hiku amba doa soli ifarudhi. Wala kavasi mshukule ituko yuti. Donku naringali suna tutakiriri ya mani itini. Yani mtume aikubali, aluru wai sida rendani, sida aifanya, wale darungwamba irendani ifanyule. Bei yandri sana sohaba, donku yandri sana sohaba, madame ikomba yandri sana sohaba, mtume aikubali, wavo si oki. Donku zode sune ikomba de, zilo harumai sune ya mtume watu Muhammadu, sallallahu alayhi wa sallam. Ini darsi dintani ifanyo wana nyatu, wale ikomba de maza msoilewa. Oki, mana loo darsi sofu dia lazimu rendani ni ifanyo. Toibu. Jeneri kana baondiza aya ikomba dizini sijao isuna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilazimu wanuwana nya waelewe ambavyo kila kalima ina nafahamu ikomba dizini wao na kila ntungo ina nafahamu ikomba dizini wao unitimsajaja wallahi alazim inti beti zilelo nayo De mwezi msuwana watana waya asijua na halui kwa mba darandano di arungu wawo. Na mtumatu wa salama waya asijua na halui kwa mba darungu wawo. Mtumatu wa salama arungu hadisi. Bezi zo pia lazimu wantu wa some vua analizi za hadisi za mtume. Inna fil jannat mpevoni ma la ainu raat. Kavasi jite kwa mba de ayona. Wala udhinu samiat. Wala kiyo mba darandanda zikia. Wala khatar wala kalbi bashar. Wala kafasi mwanadamu aprofikiri lila tungi wa mpevoni. Amba ntunguzini wizo za vavo harma wa hayetu wa mwanadamu. Ngalafeti mwananya muislam. Ama kula aya mwezi msumana wa taala yika wambadi arongo wawo. Waya rongo watini wa ikizambeli tini delikiyo. Wajana lakumu samwa wal abiswara. Wajana lakumu samwa wal abiswara wal if afida. Samiun basir, toujours lui yo ki ambeli huona la vie. Zeza Kur'an pili namnei. Ok. Bina angale feti mwananya. Mtumatu wa salama wakati hiko ambadi ajorongu wa impevo,
mtume kakidza mbele mana kula paroli ina na ufahano ayo yo analizewa mtume Muhammad sallama kakidza mbele amba mpevoni vazuntu ikomba kiyo kaporo zikia mtume kakidza mbele kiyo wakatovu de ajahar maamatso be mtume watu sallama ajarabu zidi harma maamatso il a parlé d'abord la vue wakatovu de ajahar maamakiyo manintini mana umanada munika adzwala. Umanada munika adzwala. Harumai organismu ya hande yiko amba yifanya wazi. Delikiyo. Demani mbari muadzini ya uhunu. Na uli umana wairi nani wafaya matso. Tamkina harumai sedijur voda unawo. Donku harumai nesansi ya umanada. Organi ya hande yiko amba yifunksino. Delikiyo. Wakatovu ajati ni harumai matso. Wakatovu ajarumai roho. Ne desiama lokati karamba wasula harma la puberté amma hungi ampevoni rampatsongi yao ya hande ikomba de uche découvrir un pevoni avec la vue utsonga li arabu wakatu volen ukie donc organisme ya handa iningo ya hande ikomba de to travail un pevoni wa hingi ampevoni mtunga li arabu toujours manadamu aingi harma nyumba wa hingi li arabu yani matu li handa ya unao, wakatovu tini del kiyo. Wawana kutani mwambieni, amba mwizi msuwana watana wakati iku amba darongozi ayazahi, wei jujua na halu iku amba de azklasobi karungwa tu. Mana Kur'ani urongozi wa mwizi msuwana watana, ilazimu rumwele wa mwizi msuwana watana, wama kadarullahi haka kadrihi, kawamjua mwizi mhalu iku amba de astahika rendeni ake, wallahi la wadhimu. Mana mwizi msuwana watana, wei mwenye wadi ajijua u, na halui kwa mbada ndande aliyo. Taibu. Harumazi ayiko mbada mwizi msumana wa ta'ala rungo yisunda ya mtuma watu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mwizi msumana wa ta'ala rungo namnaji. Innama kana kawla almu'minina idha duu ila Allahi wa rasulihi. Hakika wuka urongozi. Wa maisila msaikawu. Wahiri wa hamwizi msumana wa ta'ala na. Wahiri wa hamwizi msumana wa ta'ala na mtuna. Taibu. Liyahakuma bainahum wani wahukumule hindi harma idini ya usilamu na zutungu kwa mbali za hijiri anyakulu walima islamu warungwa samina rikia wa atana ritui wa ulaika humul muflihuna wadu wa ntualu harma uongofu atesio wananyi na vichafetu mwezi msumana wa taala halui kwa mbali rungwao anyakulu samina wa atana samina aki wa atana aki umbeli hule rungwa na mnajije idha duu ila Allahi wa rasulihi liyahakuma bainahum samina aki samina wa atwana aki Allah subhanahu wa ta'ala is a messager donc resulte tu jana mnajiji طيب fa ulaika wa ulaika humul muflihuna odi wantu yiku amba duwalu haruma wongofu bas ok puruku amba duwalu haruma wongofu mana mani tini mumkia mwezi mungu na mtume samina wa atona rimtu kathalika mwezi mungu na mtume idha duu ila Allahi wa rasuli fidalima ya ayayo be wananyawani kawavenze itinini na kawavenze be tujuruku ana sinendani asirungu hawurfanya rapeli toibu tasi vorusija mwezi mungu subhana wa ta'ala sirungu wa namnejishi waman yutin laha wa rasulahu wikombe da mtu mwezi mungu na mtume wae. Wikombe da mtu mwezi mungu na mtume wae. Sayika urungo mba waman yutin laha. Yude Kur'an. Sayika urungo tina wa rasulahu. Yude itinide sunna ya mtume wa Muhammad sallama. Kabasi nzia yengina. Kur'an na sunna ya mtume wa Muhammad sallama. Rimtu mwezi mungu haruma yi Kur'an. Rimtu mwezi mungu kathalika haruma yi sunna ya mtume wa Muhammad sallama. Nikavu wa mana yengina na mwende mwarendeni mwadzisi. Taibu. Mwizibu subhana wa ta'ala sirambia na mnajishi. Wayakhsha allaha wa yatakihi. Faulaika mulfaizuna. Wanyangu mislamu na ngelifiti. Mwizibu subhana wa ta'ala. Babu ni vahano ntaha wani wale. Wangali Kur'an halu mwizibu wa klase ule mo. Amba shak mo asa plus. Shak mo unane plus ya. Harma hutui. Mwizibu subhana wa ta'ala. Il a cité avumbua wa man yutin laha wa rasulahu
Mwezi msubana watana waida rungo na mnayo. Mwezi mwa jivumbua, amvumbua na mtume. Harumai obeir. Kwa mayutin laha, wa rasulahu, okay. Avesema nivu iku mbarisija harma mtrungo ya huria. Avoir la crainte. Avoir la crainte. A qui je dois craindre wanani mislam? Mbani dia lazimu nimriye. Mbani dia lazimu nimriye wananyango mislam. Weko mbani dia lazimu nimriye. Mwezi mgu subhana wa ta'ala weke. Mtume ina rie avar deda. Mtume ina rie avar deda. Na idalili. Mwezi mgu ya mrogo za mtume kumambia. Ya ayuhan nabiyi taqillaha. Ya ayuhan nabiyi taqillaha. He wawe nabiyi mriye mwezi mgu. Mwezi mgu kathalika rungu na mnajiji. Waman yataqillaha yajan lahu makhraja. Weko mbani dia mriye mwezi mgu. Mwezi mgu mbulia nafasi. Harma itambu hiko mba darandano diadunazo. Doku naringalie. Tungu hiko mba dirike na huria. Amba nsiria. Mturu nguwa mba nsimbria mwezi mungu. Beku tujo warunguwa mba nsimbria mtume. Purkua. Mana tungelikira na njema. Huliva njema. Na huliva mbovu. Uamiliki de mwezi mungu subhanahu wa ta'ala. Jana timba ni example. Amba harma haziko mba dinifanyawo. Wamini si mtu ni chef d'équipe de nimtio. Be wiko mba de numri ou sauf de patron. Ou numri ou de patron, mana patron a toujours un licencié. Ama chef d'équipe kashi nou licencié. Kashi nou licencié. A ton licencié na mna jeji. A houveli a zihabari a patron. Be kep de chef d'équipe wai kashi nou nfanya tongo tsoko yonsi. Be pie tuna a patron. Donc patron wai da ton lan, wai da ton licencié ou. Ne ka vwa mede yi kwa mba de njoli, njolo yu, de patrona yi kwa mba de deside. Kada yi karma wa silam. Tungu yi kwa mba de yi kena huto yi. Waman yutin laha wa rasulahu. Waman yutin laha wa rasulahu. Ahalun wa salal. Wasir si mtu mwezi mgu rutu na mchini na mtume wahi. Mana mtume kujor vela ha mwezi msumana wa tali. Amba tungu yi kwa mba de yi kena. Amba vasava ni uja mkhalifu mwezi mgu. Uja mkhalifu mwezi mgu. Umkhalifu na mtume. Zaba kiva wuzuti za mtume. Zaba kiva wuzuti za mtume. Zuzu za mwezi subhana wa ta'ala maana waida tuhuliva o. Lema na balarengalia mba usuru. He, narimbria mwezi mungu. Kavuasi mtu upuru mwa marimbria mtume. No, rimtria mtume. Hava sava ni mtume arenafu. Nisomria dembani. Abismillah. Nekana nakurungu wa mafano na kuombria mtume. Mtume afu, hava sava ni. Abismillah. Utomria dembani. Be mwezi subhana wa ta'ala wai hava vudaiman. Mana idini uyo ya hee. Dini yu wa hei waifanya njema, ata si waifanya njema ini ya ahobu wa hei datuhuliva hu, waifanya mbovu kathalika ya ahobu mwezi msubwana wa ta'ala da andani datuhuliva hu. Donku, yu Qur'ani yirongu wa namna jeshi. Mwezi msubwana wa ta'ala rungu wa namna jeshi. Wayakusha Allah, na nikama na damu, asimbria mwezi mungu, na madhambi ikawa mbadi ya vira. Mtume kavu. Wanyu ikawa mbadi mujika za uwale, mtume kavumbulwa. Mtume kavumbulwa. Wayakusha Allah wa yataki. Asimbria na mwezi mungu nazui kwa mbadi tsojao. Asimbria mwezi mungu nazui kwa mbadi tsojao. Faulaika humu lfaizuna. Wadu wa ntualo wafuzu. Rahumu duniani na mesu sike kiyama. Na ulu mwana nya wakati hiko mbada zingare Kur'ani ifanya armoye shifuba. Arongo na mna jejamba was. Wako jifakarisha was. Wasidir tungyo mpivonu. Malikarishi na mshukule tsuko yonzi. Mana rende ni kubali Kur'an. Yaringe Kur'an ayri miharuma. Yaringe shifuba ya hayna mnaimu. Mana yarkubali Kur'an. Ama wanunikomba duadunga isuna. Aa wanchwani. Wana matata. Wana matata. Wana nyangu maislam tani mwambie. Eske kalima marde mtu muislamu osubutu yurongowa. Bimana amba umanadamu arma iplasi ya mwezi mungu. Maza ajujuje kamwe na fani kwa mbada tuenda. Wakati hii kwa mba kavasi tamtu umoja hii kwa mbada ajudhamini amba tuenana tovuka na yadhabu ya mwezi mungu. Kavasi tamtu umoja ajudhamini amba tovuka na yadhabu ya mwezi msubana wa ta'ala. Abu Bakar arongowa. Umar arongowa sitakullah. Umar arongowa mbala ujeli. Mesu sikikia maisha melediwa na Umari mtume amfereshe mpevo, be Umari hakangia mpevoni. Umari arungwa la ujeli mesu sikikia na.
Wantu wa shemile zo harumai shanza ya kiyama. Amba pia nyo mtongi ya mpevoni ila mtu moja. Umara rungwa mba natofikira mba mtode wa mi. Paski tanki tune pa o paradi, senda wanda rungwa mba ungi ya mpevoni. Iwi wanini misilam. Abu Bakri rungwa ni kamu nrungu moja ungi ya mpevoni moja ulawa. Tatuwa mina mba vali tivuku na imakri ya mwizi mbusubana wa taala. Doku narangalie. Wende maswaba ikawamba deja mtume awafersha ni mpevo. Nero sivulike kalima ikawamba dozurongo. Leo, risparangu namba usumo tude ibabu. Ibabu tu asijuwa na aya moja. Ama siringa msafa usura maharuma shifu bamba wami. Tidungu zini zilo vani. Vavwa mtije garanti amba wami ntorangani ntongia mpevo. Ama wani ahalusuna, yungu na mneyo. Ahalusuna wa jamaa wa ntwani meso. Wamri yangide otoka wa hamwezi msumana wa tana. Na mvuliki harumai darajai kwa maduarandani wa wasili. Ok. Donc, wakati kwa hamwezi msumana wa tana surongo wa. Harumai rezulta. Wa majutin laha wa rasuli. Wa yakhsha allahu wa yatini wa yataki. Fa ulaika basu wa mtu wawo. Humulfa izuna wa duarandani. Kwa lu harumatini uongofu. Rahunu duniani na miso sikia kiyama di mpevu. Eske mtuna vumbula waka vumbula. Mtuma rendeni avumbulwa. Mtuma rendeni avumbulwa. Sela vediri amba vavu wawu wahika. Harma wa mayutin lah. Bikusu wa rasulahu. Vavu lazi mwanenya. Ujwa mba impevo kutu ingia. Na yu piyo ntwe sijwa. Atoko yunti kwa badi amuhara ya mtume. Vavu lazi mwailwa mba impevo ya tuike tu. Makio ni hai. Bika tondani katongia. Ok. Tarungu amba mtume da tia ntu mpevo ni. Bimtu wa tia ntu mpevo. Demwezi msumana wa taala. Be lazimu itoa vukena toa amba mtu mtu mwatu Muhammad Salama vwaka ture ndeni ungi mpevoni. Ok. Chasi vorsija wananya mana wakatu senda haraka. Senda haraka swafi. Umananya rongu amba mani intini rahim rongu wa mtu mewanyu jahasera. Mana jahasera paske tia touche la personalite de notre prophète Muhammad Salama. Mwana damikonda wa isakre. Harumal dunia pia. Neka atushe wa atesio. Se pa enje. Se pa enje. Ili manalja wa hasera. Bimana mba wani msimteza shiri mtu mwatu mwatalama. Demana rongo mba wanyu tsi wantu wahule. Mba mzingari ya Kur'ani. Wallahi la wadhimu. Wanyu wantu wiku mba di mwazingari ya Kur'ani. Manila ujimu kama mzingari ya Kur'ani. Mwatojo utukufu wiku mba di mwezi mgu subhana wa taala amba wa mtu me. Wallahi la wadhimu. Donc, mwungu mba suja hasira. Nika mvumbu wa mtume. No, wasikari suja hasira mba mvumbu wa mtume. Bedi namne ikomba de mvumbu wa mtume. Msimteza shiri. Vomwani nika mba timkia rungu mba. Waike suna. Yode tuntu mba mtume kwa isho na wizo. Seka rungu mba suna. Timambia ni mwandoni huule. Suna mane itini. Dezi aksio za mtume. Suna tufenlia. De aksio ya mtume. Wa sunnati kawulia na yomtume ikomba di airongowa. Wa sunnati takliria na kumwambia nchukunta rozizo. Ile mjue isunna ya mtume amba ipangi harma nchukunta ro. Donk vahiko mba danu kwa mba nade. Tukoto mtume akozifanyi. Bekarungwa mba mtume wa irongowa. Donk mtume ilazima randeni arongowe vuke na akti ikomba darandano di aifanyom. Ok. Donc, na kutaa longe na aya, ikwa mada ilo harumai surate Tauba, umananya amkina buwe Kur'ana rendeni ayangalie. Taibu. Mwizi msumana wa taala harumai ayaini asirvumbulia wantuiko mba wawo, manadamka subutu wabadili na mtuangina. Hali yoti kwa mbada ituko. Hali yoti kwa mbada ituko. Kadhalika na zitu yiku mbadu mwanadam. Ili siakroche avek. Mbaharma maisha yi mwanadam wa zingari ya ntungo zizo. Weyu zambudu. Weyu zambudu. Doku mwizi mbaharma ayaini. Asirvumbuli ya uwantu yiku mba wawo. Titujua na wa. Na wabadili na wantu wangina. Na zitu yiku mba wizo pia. One atashe. Rifungia na wizo. Toi. Mwizi kusikwana watana songo na mnajeshe. Kule inkana aba ukum. Ambia wanadamu neka wa babani. Donku,
c'est quand tu l'envoies à Babani, des bangs ou des mangos. Attention, on trouve, on peut pas les remplacer. Attention, ne faut pas les toucher. Ne touche pas mon père, ne touche pas ma mère. Attention, attention. Mon amour, y a un bangou, un bangou. Tu te souviens d'un ouvrier en Trangina? Ok. Aba ukumu abuna ukumu na wana wanyo. Là c'est ton sang, ton fils, ta fille. Attention. Kabati mo mfuni kombla tukubalo. Mon awa a touché oué. Ramtu maman, ramtu baba. Parce que c'est ton sang. Ok. وأبناءكم وإخوانكم نوالنيانو ونانيانو تسكبال مانيانو تشيوا نكاديم تبابا أو نكاديم تماما إيوي وأزواجكم نوانتوا شوانو آه ما هو رواس الهرمي إتاب ياوجو رواس الهرمي إتاب ياوجو للدنيا لا ليو يا دي جان كي بريفير لورز إبوزو كي لور مير والله العظيم رواسل أنا ما درج لهم بما أنا ما ندم وإذا نزم تمشي واهي رهنا ماهي ألور كم ماهي وين بورا رهنا تمشي واهي فتوجد درس يفهم تونا مارديزيس. donc وامتى تقبل تسكوم تمشي وان غلدان أتوشيوا جامم تمشي وان كتقبل غلدان أتوشيوا طيب وعشيرتكم ناي جامعكم بعد مصرنيو بموتهم ب Fulana fulano da tsondano ni kas parna mbova tsonusuru donc mpoto ndano tsonvenza mpoto ndano tsonvenza tayib wa afasamani rila wa harmay fami risija harmay jintrenshu na wizo wa amwal niqtaraftumuha na malika badi muituma malika badi muituma na rangali wa nani muslim ambalori hafili harindri amauri manyo ya mshari halikomba do ntwa vitanao harman zion harma markabu Di container na container. O senda havin senda Dubai. O senda havin senda Bushin. O senda havin senda Hankada. Senda Shin wa Hakada. Nangali wa nadam halwa vitana u liwo. Wa amwali ni ktaraftumuha na malikum badi maituma. Mana malile leo irenle ya mwizim na somi. Mariti ni imbada. Iyaka nabudu wa iyaka nastainu. Wa amwali ni ktaraftumuha. Na mgali wa nanya. Halwikum badi rajatashi na mali. Tayibu. وتجارة تخشون كسادها كذلك نبي يشريكم بدي إلي دي مالي بس يفعل ميش هرميتين هرمي بيشارة تتي مالي كذلك نبي يشارة هاي بسم الله بيو جمان بيو ومساكن ترضونها نفي ليكم بدي لا تشان لهو فلان أنا نبان تارو تاني مش زبان تاني كنا نباني أفلان أنا فيلا لم كذلك نرجليه كونكورانسيلو ليو والله العظيم مرمز سبحانه وتعالى أصلا تقول زينة بتسيزن مجلس الهجير والله العظيم ما نمز سبحانه وتعالى رأيكم أم بعد يك نيويليو نيويتو جو بي سوا سوا دوك مز تقول زينة سيزونا أم بتو جوا كات وانا دمو تشين النهار ما فيلا النهار ما يومبا وهكذا وتزيفينزا وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربسوا حتى يأتي الله بأمره دوكم إذا مسلنا ما تنغزوكم لي أكيان بيلي أزرونغو رببا رماما رومانا راي جما رام تمشي رمانا نيهو بيتو غزيزو كذلك راي مالي راي تجارة كذلك na chini na zivila tungozo pia mwizi mga surongo mani katungozizo wani uzivenza uze telma ataishi na tungozizo amba unyu uzivenza kamtukali ya ratha mbazara ndani zanga midziwa ahabe ilaikum mina Allahi wa rasuli na rana mwezi mgu na mtume wahi sasi forsija mani chini rijau hasira na mwezi mgu na mtume wahi amba unyu uzivenza tuzizo rana mwezi mgu na mtume wahi وجهاد في سبيله نجهاد كذلك هرمين زي مزيمو الله سبحانه وتعالى سيتي ثلاث شوز مزيمو اجفومبوا واي انفومبوا نمتومي اجفومبوا نجهاد ثلاث شوز مانو مانينيا كان انبيا ام بجهاد يتكيت هرمي القران دونك مزيم فو اسفومبوا جهاد اما دي مالي اما دي نفسي او اما تنيني ya rarubali de jihad nafsi jihad na mali jihad ambao sila usonofanya i jihad toibu doku mwezi masirambia yo avertisima mwezi masirambia neka
Yani zutuzo yukomba da kiambele amba wae azurungu amba ratashia na wizo. Risizivi nzara na mwezi mgu na mtume wae na ijadi fisabilihi. Na ijadi fisabilihi. Tungunteru zizo za vanu vumoja ata simwananya. Nelesepare pa. Uwa. Fatarabasu basi na mlindi. Hata ya ati Allahu bi amrihi. Ata wakati yukomba di mwezi mgu atsojo na amrihi. Yani yu anzabu. Yuandhabu avertissement طيب ومسلم امزم سبحانه وتعالى ثم نجي والله لا يهدي القوم الفاسقين مزم كونوا قومي كامبا يو فاسقين بيرفيرس دونك وانا يا مسلم نكلي خطوري كامبا دي يو هاف جيجي وني كامبا دي مرونغو وامبا متونه واي متونه محمد السنه يا متونه اسكي هرمي امور يا مزم كامبا دي رونغوا Kamvumbwa mtume. Manama utara ambilo wananya. Amba mwezi mgu na mtume na jihadi fisabilillahi. Zubura rana tungozo pii komba de mwezi mgu akiambele azurongowa. Iwi mananya. Dihima namba mtume watu nsula marandai na rongowa. La yu'minu ahadukum. حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. ومجاها نجو كتوكا من الدم إسلام بواي وكويلو أتنبكى أن ينزي وامي رحنا ونواهي رانا باهي نوالد مبيا وهاتي سمتلما رنغوة أنبا أن ينزي متمرين نفسيه دونك هو ينزي متمي وانا ينغو ما إسلاميني Sipa kana ambilo unso mejewe. Se aki. Ambari mvizi mtu mwatu Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Basi wana nyangu tani mwambini. Tani mwambini amba. Nika mangu. Mangu iku ambade anza atambiha. Na bangu iku ambade anleya. Na mtumshe wangu. Na wana nyangu na wana wangu na ijama. Kadhalika na imali yangu na nazivila. Kadhalika na itijara. Tunguzizo tutukuba na para mtu ajandana ajajangamiza. Singi haruma duka la fulani, simi nye zutuzai, yu ajende ito hijiru wavu. Nikana tunguzizo tutukuba na para mtu ajandana ajangamiza, paske nisizivenza za tashia na iroho yangu. Basi mwanenye usona jeje, amba mtu mwatu mwama salama, waibura rana zutuzo pia, kwa hulu tukubala amba mtu matezo sheri. Kwenye tukubali amba mtume atezeshe jame tukubali. Mana mtume wa ibora rana mangu rana bangu. Iwi wananya. Mtume wa ibora rana mangu rana bangu rana wananya rana wantu pia. Dongu set person la wananya mesilam luti danga zo. Demena mba wakati hiko mba wale. Wasimrongo wana imtume watu Muhammad SAW. Wasimtezeshe no kakutu alisha. Yude mana rija wa hasera, mana intini, mana mtume, unu mtume, la person la plus proche d'Allah subhanahu wa ta'ala, la person la plus aimée auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala, donc cette personne là, non, kartu kubali. Kamu na wananye zui kwa mbari zaijiri, faransa, amba vuka jona liya korongo la tideni, bali hebdo tida la, zina labi kane hebdo yo, wakafanya karikaturi ya mtume, Wamblamba hewe, bemtume wa munga zona we, atesio bemtume marde uo, maisilamu kawasaha, mtume marde uo mamtushe, atesio, wafanya karikaturi ya mtume wa topio kona, wakavingi utezifshiri. Be waunu zui kwa mbali za hijiri. Charlie Hebdo de uyu. Waunu zui kwa mbali za hijiri wanenye maisilamu. Doku nifopasi monke, do notu profetu Muhammad Salama. Atsuko yonzi. Nisomtole na hadisi. Mana wakati usinda. Abu Bakari waka armu mkondo na makafiri wakwanili ya usilamu. Abu Bakari wae majadu wanda angi armu usilamu. Be mwana wae kaka silimu. Dawa kutungotinde hijiri. Vuka mkondo. Mwana wa Abu Bakari kumona bahitule. Be Abu Bakari kakumona. Mwana wa Abubakara kumuna baitule na himuna baha kumtawa ila Abubakara ndena simuone. Toibu.
umwana wayo wakati hiko amba dajangia harumu usilamu. Amwambi Abubakar amwamba ule bahe, amba na kuhuo na harma yukonrobe na kuhuzamia. Abubakar amba vya umwana wahe, amba wawahi suhula vya. La ujeli tikatu huo na harma yukonrobe wa hana na tuupo chitwa. Tusa pour l'amour de qui? De notre prophète Muhammad sallam. Parce que wawe uje wako jomu wa mtume, mana mtume aka harma yigiri. Wako jomu wa mtume, wako jomu wa mtume. Na mtume jibaba Abubakar asijambe mba, waibura rana inafsi yae, rana wana wai rana watu pia, donk ulawa wako jomu wa mtume, na mtume waibura rana wami, rana inafsi yangu. Tadir harma yi amuriko mba dalio na mtume. Donk Abubakar amulavyo mwana wa mba usuhula vya. La ujitika tuhuono, wewe ndo hali kwamba na tuhupo ishitwa maana wao kutuka borara na mtume na wao ulamba kunromu wa mtume basi ndo hana na tuhupo ishitwa donc wananya qu'est-ce que vous voulez encore de plus ambale okwelu vula we jama ijika za rodo ujo islam wasteza sheri sunna ya mtume wa Muhammad sallama na hujurongoa amba washitongia mpevoni okay on va rentrer au paradis maana zingaria Qur'an. Ama waliko mba de walio haruma itinin haruma alstini ahalu sunna wal jamaa wani maja tovura misoske kema msona wanina haruma idaraja hiko mba de rawasil de mana mba mwajus oblige mfanyi darsini wantu wakie wawona mba wananyan wananyawon warendeni wananyawon warendeni wasilving haruma upotevu vuma ki diminuiti tui harmo diminuti ni kamba di yebakir tinder tsirongo mana donc si jarmo aya Qur'an vani rimalize mana zabaki zote na muhimu best to kademes sitana ringa wakati wanyo pia toyi wanenye wana usifikiri marizi aya kamba do alona zo waskar sinans wasirna zonto wasirna zonto donc wao waji garanti wao amba okay. Ok, wasi senda mpivoni. Ama wani alusuna wa jamaa, wani watuvavata misusike kiyama. Kama sitamu. Nikai mpivoyo ya nyue inu dema imiliki. Ahalan wa sahalan. Bismillah. Tayi. Mwazi msumwana wa taala, haujomali za. Harmai ayayina sijurambia wantutawa namba mwazi msumwana wa taala akaliara dhina wawo. Akaliara dhina wantuan. Wallahi la nazi mwazi makaliara dhina wantuan. Na kalima mba akaliara hivi, vavu akubali na zui kwa mbadu wafanyawo. Yani mwezi msumana wa taala, awadhenze. Itha ni mtu kaliara hivi mwanadamu. Mwanadamu yiko mbadu wanzenze, bifu kisibabu na nchungu yiko mbadu andanu de azifanyawo. Mtu kaliara, tikaliara hivi na wawo, wallo ya lazim tikaliara hivi na wawo. Vavu lazima mtu wa ujua mba mnyawula afanya nchungu yinjivia, demana na kaliara hivi na wawo. Basi vavu watu tawa ni yiko mba, mwezi msumana wa taala maja awasire awagaranti mwenyewe dinda rungona mnayo awakali ya rathi diwa vantua wasabikuna alawaluna mna almuhajirina wal ansar na waweko mbadu wa kiambeli waweko mbadu wa kiambeli wangi harma wa silam mengonu mawantua Maka kathalika na wantua Madina waladhina tabauhum na waweko mbadu wa dunga maislamu wiko mbadu wa nandu wa dunga wadunga wantua Maka, wahanda wangia harma usilam, na wantua wa Madina, waviliko ambadu wangia harma usilam, waladhina tabauhum bi ihsanin, na wawiko ambadu wangia, na wawiko ambadu wangia, ambao tindu wafanyotini njema. So ala moja, eski wananya maislam, wantuani iku ambadu mwizi msuwana watala, awarungwa gani, wasabikuna alawaluna minal muhajirina wal ansar, eski wantu wani, ikamba di mwizi msumana wa taala, alura zina wawo, wakalira zina wawo. Eski wantu wani watuka harma isuna, uka watuka harma isuna. Na mnambi ya wananyangu maisilamu. Wantu wa Maka, ikamba mwizi mwa kalia radhi. Di walohanda ikamba di wasilimu. Na wantu wa Madina, mwizi mwa kalia radhi na mnajeje. Di wakati ikamba di wakana mtu mwatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutojo wakarma upote vumwezi mga kaliara zina wawe. Bedi wale masahaba ikambadu wakana mtume Madina. Wakana mtume, astaghfirullah,
وكان متوم مكة والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار وانتواني اسكي وكان متوم أو كوكان متوم بس مزين قط وكان شر ذي نمنجج وكتيكم بواو كوكان متوم منين كوسين متوم فافو كافيري نكوسين متوم فافو كافيري والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار نوانتوا مدينة أوكي متوم لراجع مدينة أرنقوا نلتاري طلع البدر علينا من ثنيات الوداع فافو مبندا كونجيا مدينة متوا كونجيا مدينة لمتوم أتوم محمد صلى الله عليه وسلم أبشين غامية أبو بكر أبشين غامية لراوكيم بمتوم يتوارن دينا سينجيا فرحايا وكمبرينغ متوم na matari tola albadru alaina misaniyati alwadaa donc mwezi msukwana wa taala songo namna jiji min almuhajirin walansar walansar yo mislima kama mtini wa kama dina attention va vont trop pire rendeni wa mdungu mtumwa tu Muhammad sallama walladhina tabahum bi isani na wawe kama de wadunga group yo pia harmanjema pia harmanjia ya mtumwa tu Muhammad sallama mwezi mwa salambi mba wantuwa pii kwamba de wakana mtumwa tu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama radhiallahu anhum waradhu anhum mwezi mwa kalia rathi ok, sefinila mwezi mwa kalia rathi mwenyewe dini asambi ya wantuwa maki kwamba de wakana mtume na wantuwa madine kwamba de wakana mtume ok, si kalia rathi si mkalisha ni rathi walinyangwa katika kwamba mwezi msubana wa taala akalira dhina wawe vavu mwiswa hodi havi so alalu mtanzise waniko amba de wajiva kama i garanti amba watungia mpevoni sika mwezi msubana wa taala au kalira dhimani intini mana umdungu mtumwa tu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama vavu mwiswa hodi senda di havi mwiswa hodi senda mpevoni mwiso senda mpevoni na usi junambie leo amba wanyumadunga yani ahlu sunna wal jamaa mtovavata ewe na mfahambe mtovavata wanyuhungia mpevoni mtovavata wanyuhungia mpevoni basimbanda arongowa urongozunu wasabikuna la awaluna minal muhajirina wal answari wawiko mbadi wakiambeli wahudunga wawe Muhammad manaka watungi harmo silam ni katide Muhammad wodi fundi wawo wasabikuna alawaluna minal muhajirina wal ansari fundi wawo Muhammad li awati harmo silam awosumeti tini usilam na wawiko mbadi wadunga ijamayo pia ramdunga mtumatu wa salama طيب رزلتانتيني رضي الله عنهم ورضوا عنه مزيم غارنديني اجيفون نواك اليارذ نواو نواو كذلك نواو كذلك وتوك اليارذ نمزيم وكتيكم بلو توجيبار ومبيفوني وهيكيا رضي الله عنهم ورضوا عنه فافو مدزاواتين ومبيفوني wampevoni wajiviwa na zileko ambade mwezi msumana wa taala awavazo mpevoni na wasir sambla mbe ustad Kadhafi attention be wanyumlatsiha mba ahlu sunna wal jamaa wanyumlatsiha attention ne zizo nyizizo zio nyingi zizo attention wanyumlatsiha ama wasrudungu tude Qur'ani ok oui wasi ok wasi tondani rtsongia mpevoni idhan mwanenye ntamu ntafsiri rona ayayo na mutafsiri na ayayo bezo perzo janazo meso mana wakatongo majo upara perzo janazo meso radiyallahu anuhum waradhu anuhum tati forsija wakati hiko mwezi msubwana watala wakalisharathi tuwa hibu rezulte tini basi mwezi mgu sirvan tini wakati hiko mba radungu isunda ya mtume watu Muhammad sallama mana mtume waida arsilimisa rangi harma usilam karakujo ntungu tsuko yonzi bemtume de arsilmisa rajoy kwelu rangi harmo silam rawantwa makka rawantwa madina na we kama do tudungo babo resultant ni wakati kwamba mwezi mungu ajivona wakal sharadi taibu
رضي الله عنهم ورضوا عنه وأن لهم تسفر سجا وأن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار مزمو أو رزيرفيا بيفوي كومبا ونسنهاو فماجلين راو impevu vamaji kombadia ndao resource zama jisenda armo impevu jannatun tajri min tahti al anhar khalidina fiha watunga impevu ni wala kwa tulawa nur ala nur ladha ujuma ladha wantuashe ujuma wantuashe shahula ujuma shahula maji ngarendeni surongowe tide yotena wa mwono mwezi mgu subhanahu wa ta'ala ujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira wasmangali ya mwezi mungu subhanahu wa ta'ala tayibu khalidina fiha abada dhalika alfawzul adhim kavasi utukufu mbole rahana kujiparampevoni kavasi utukufu mbole rahana kujiparampevoni mwezi mungu asambia wantuamba na mlawe harara musishange wakati iko mamdungu sunna ya mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwi wanenya mwezi mwarongomba tuare reservea mpevu iko mba de miro ya majisenda jannatun tajri min tahti al anhar khalidina fiha abada watungia mpevu ni katsulawa dhalika wal fawz al adhim wodi utukufu iko mba uo mbole kavasi wananya shundu ikomba uyo yenza ladha rana mpuji para mpevoni. Mana mpevoni kavasi haramu. Mpevoni kavasi haramu. Mwezi mga tuambia watu watuko mpevoni. Timu halalisha ni mpevo na mfanyi zoe tumtofanyao. Mpevoni kavasi amba usifanye. Uvolo isezeri yako. Mwezi mbu akali ya radhi. Mwezi mga jivuwa na wawe. Ahuvai mpevo tuamba. Irenge mpevo tuyo yao. Fanyi zi kwamba di utawara neni utawufanya. Doku wanenya. Mukezi eza Kur'an halui kwamba di mwezi mungu umwanyewe dini. Halui kwamba di arungu wawo. Ikinyume na wali na zi kwamba di warungu wawo. Doku mwaju si oblige. Ni tafsiri zi ayazini njenazo. Ni mwambie nizo. Halui kwamba di zilo harumai Kur'an. Ile muone ikwelu vahanu iko mbade iliyo amba ntuwani wapote ya watawa wapote zeni pia mwende marene ni wajipara harma wa moro wa janama narfahamu ntuwani wananyangu maislamu biwa ntuwani kawasi na khairi na wasi ini dini yangina tu iko mbade ijawu ambayo kaya rekoneso harma chini harma usilamu doku wananyangu maislamu za nyingi iko mbade zaru zurungo lao bezo soja meso insha Allah wamishe mardeni ino rongola asbabu nuzul na tovinza wale wake na ishio ini mkilishia watu watu baiza mkilizao kadhalika na ishio ini ini surungola namna jeje madha tarifu anil Qur'ani wa nabii vishafete ya rongola tinide wijua wo tinide wijua wo mkile namna nsijua namna mkili sijua. Tinide wijua wa harumai Kur'ani na haruma mtume. Tinide wijua wa harumai Kur'ani na haruma mtume. Natuwe za kathalika wale wake na ishiyo ini. Doku ziombili zini. Natuwe za wandeni wakinazo. Wakinazo wandeni wabuwe wasome. Tita mwananya waka amba wa mtu yiku amba kuji wala kuji. Yo hatuari. Benta uke haruma mtu yiku amba wa kuji. Ukubali amba wawe kuji. Betita wakamba mtu yukomba wawe kuji, wala kuji, usikeva avo. Beka haruma mtu yukomba wawe kuji, ukubali amba wawe kuji utosoma. Suku yukomba de mtukubali amba wanyu kamuji, basi mtosoma. Be wakati yukomba kamuji, ne msikubali amba wanyu ujua, atesuku kamtosoma. Donku, wafoka kulu dhi ilmu na alimu. Donku, ilimu uju matini, ma uju. Ilimu uju na uju. Doku na tove ndazio, zini mwereni fanyi jiti habi, ata muzipare, muzisome, ili maharifa rendeni yangi. Mkinisha alu hiko mbade mwailewa, mwailewa kalite yangina, doku tungozo pia insha Allahu, urtoja nazo meso, nezi ayaza Kur'ani, mvulike mwezi msumana watana, halu hiko mbade arunguwao, kathalika region as example, ringalien tungo hiko mbade rizifanya wasi, harumasole na, tungo nyingi kwa mba wasu uzifanya,
ولا كشينو زبار حرم القرآن كشينو زبار حرم القرآن لسؤال هل تنجزي زور تزيفانيا أو كار تزيفانيا لجواب إن شاء الله لتجا مسو حرم في موفيليا مسو إذا في كلام في موفيليا مسو دير توجو رينغا أو بوزي رفومين بافي رفومين مراموجا وكاتو فور رفوليكس فيديو يكون بدي سونا نوز توجا Donc, on a dit que nous avons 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 dit que Si je vois en France, dans toutes les bibliothèques, tu vas trouver ces livres. Au cas où tu es là, il y a 4 manettes de Neshkizo, il y a 4 manettes de Neshkizo, il y a 4 manettes de Neshkizo. Je ne sais pas si tu es là, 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 tu Zoankila kubali ok zoharaya no karatu kubali tungu madiyo kathalike mwananya imojaini yorungu latini mada narungoa madha tarifu anil Qur'ani wa nabiyo tinde wijo na Qur'ani na mtume ziozini mwananya neika usostaha ukushizipara utujua unihiri harumai tini ni harumai siti yangu umveshizi habari katonto uvai nimiri ya telefoni rahadisi tungozo wa muzifanya mwana tutujua nimiri yangu naituwa komisa no be Mtu ikomba wae manzani wangu majasi njua, atu universitia iti nini? Atu universitia ni meriahe, au wami hadisi wakatuo, mtufanya jita taziozini ni universitia zo, paritini parimavu na haruma idiniatu ya usilamu, nisizi ya wavu atameso, insha Allahu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, nikatu nguwa mbovu uzo zangu, nikatu nguwa njema, uzo za tupia, kulu bani Adam khatwa, وخير خطائين توابون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته